tumesema ya kwamba Wakenya wamechoka, punda imechoka na mzigo. Tumesema hawa jamaa waliingia kwa serikali wakisema watateremsha gharama ya maisha chini, ati wataangalia mambo ya wale nini, wale watu wa chini, ati ilikuwa juu chini, bottoms up, wataangalia mambo ya mahasla, wale mama mboga, watu wa bodaboda, watu wa jua kali. Lakini sasa wamesahau watu wa jua kali. Wakenya walisema kwa kura ya maoni 59% asilimia 95% ati hawataki gharama ya maisha ipandishwe, hawataki ushuru ipandishwe. Wakenya walikataa. Hawa jamaa wanataka kupandisha hali ya maisha na nguvu na kifua. Wakenya mpaka wakatai. Mmekataa? Wangapi wamekataa? Inueni mkono wale jamaa waone. Wakenya wamekataa kupandisha ushuru. Na sasa amesema kulingana na katiba ya Kenya ati uwezo yuko mkononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wenyewe wanaweza kutumia hiyo uwezo moja kwa moja, wanaweza kupitisha hiyo uwezo kwa mkono ya wale ambao wamechagua kama MCA au wabunge. Lakini kwa sababu wabunge wamesaliti wa Kenya, wabunge wamenunuliwa, wamekuwa wa malaya, wananunuliwa na pesa 50, wa Kenya wameamua kwamba sasa watashika mamlaka kwa mkono yao wenyewe. Na kwa hivyo wamesema ni siku ya Tabasaba, tarehe 7 mwezi wa 7 Ijumaa ijao, Wakenya wote, Kenya mzima utajitokeza na kusema kwamba enough is enough. Punda imechoka, punda imechoka. Kwa hiyo watajitokeza, Wakenya wote watajitokeza. Hello. Hello. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono, nione kwa mkono.